na kwe o sali no lo kote Kodia 255 Mamto, hatukuwahi kukuona pia na ukaribu wowote na hii team na kadhalika. Share with us, ilikuwa kuwa vipi? Kuna process yote ambayo Medimpose mwenyewe alitamani pengine kushiriki akabonga na madam ama nini, na mchakato ulikuwa kuwa vipi pengine mpaka tunakuona leo umeintroduce as one of the judges? Nachoweza kusema kiukweli hata mimi nilikuwa surprised baada ya manager wangu Miss Seven Mosha kuniambia bwana kuna kazi imekuja hapa ya wewe kuwa mmoja wa washiriki wa Bongo Star Search. Na ukiangalia pia na ukaribu na madam kwa muda mrefu tumeweza kufahamiana. Unajua kama madam ni mama wa industry, kwa hiyo ana mahusiano mazuri almost na kila mtu. Kwa hiyo ilivyokuja, kwa hiyo tukai discuss na kuangalia ratiba zetu ziko vipi, kwa kuzingatia pia na mimi natakiwa kutoa album na nini, na nikasema, kwa hiyo tukajaribu kuangalia ratiba zao na zetu tukaona haita tuathiri. Kwa kasema basi haina shida, tukaingia makubaliano ya na wadau husika Benchmark pamoja na watu wa Star Times. Kwa hiyo ndo tumefikia hapa unapona, lakini pia ni nafasi nzuri na kubwa, kwa sababu at the end of the day kuna umuhimu na sisi, pengine inawezekana mshindi akatokea kwenye timu yangu. Kwa itakuwa pia ni kitu kizuri kwangu kwamba Bongo Star Search yangu ya kwanza nimeshiriki na mshindi ametokea kwenye mikono yangu. Kwa hiyo hicho ndo kwangu nachokiangalia zaidi, lakini na jaribu na mimi kuja kuleta changamoto kwenye shindano kwamba tupate mshindi wa ukweli na ambaye pengine atakuja kuwa star mkubwa zaidi. Okay. Yeah. Kuna ugumu wote ambao ulitokea wakati ambao mnapewa hizo taarifa za kwamba unatakiwa ujoin, kulingana na kile ambacho kimetokea baada ya hili hatihati ya mshindi wa aliyopita kwenye awamu ya nyuma hapa na brand ya Omedimpos vile vile, kwa sababu kuna baadhi ya watu waliamini pengine Star Times, I mean Bongo Star Search itakuwa imekufa kulingana na kilichotokea, kashfa ni nzito na kadhalika. Niambie ambacho mlikifikiria hasa katika kuilinda brand ya Omedimpos na kile ambacho kinaendelea. Cha kwanza, kama unavyojua maneno yatokea na nini, japo mimi sikujua undani wake zaidi ni nini, lakini kuna vitu kama mimi na management yangu tayari tulishaviangalia na kuvipitia, na ndio maana tukakubali kwamba okay, tutakuwa pamoja kwenye ushiriki wa ili swala la Bongo Star Search. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.